Maelfu ya waandamanaji nchini Sudani wameendelea kuandamana kushinikiza kutaka kurejeshwa kwa utawala wa kiraia kufuatia mapinduzi ya kijeshi mwaka jana. Sudani imekumbwa na mawimbi ya maandamano tangu majeshi yanayoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kunyakua mamlaka mwezi Oktoba. Unyakuzi huo uliinua mpito kwa utawala wa kiraia ambao ulizinduliwa baada ya kuondolewa kwa Omar al-Bashir mwaka 2019 kufuatia miongo mitatu ya ubabe. Waandamanaji katika maandamano yaliyofanyika jana Jumanne katika mji mkuu wa Khartoum walitoa wito kwa jeshi kurejea kwenye kambi. Suluhisho linaweza kufikiwa tu kwa kutimiza matakwa yetu. Tunaendelea kuandamana. Hakuna muda uliopangwa wa mapinduzi. Mara tu utakapotimiza madai yetu, maandamano yatakoma. Pia walibeba mabango ya baadhi yanayoonyesha picha za watu 116 ambao wanasema waliuawa katika msako dhidi ya maandamano ya kupinga mapinduzi. Wengine walikuwa na picha ya Burhan yenye ishara ya msalaba na nukuu ikimwambia aondoke. Mwezi Julai, Burhan aliahidi katika hotuba yake kwa njia ya television kujiweka kando na kutoa nafasi kwa makundi ya Sudani kukabiliana kuhusu serikali ya kiraia. Viongozi wa kiraia walipuuzilia mbali hatua hiyo na kusema ni janja, na waandamanaji wanaunga mkono demokrasia wamedumisha kilio chao cha hakuna mazungumzo, hakuna ushirikiano na jeshi. Ugumu wa kiuchumi uliongezeka katika nchi ya Sudani ambayo tayari ilikuwa maskini kufuatia mapinduzi ambayo yalisababisha kupunguzwa kwa misaada muhimu ya kimataifa. Wafanyakazi wa serikali, wafanyabiashara na vibarua ni miongoni mwa wanaokosoa kupanda kwa gharama za maisha na mishahara duni. Mwezi Juni, Umoja wa Mataifa ulisema rekodi ya watu milioni 15 nchini Sudani, karibu theluthi moja ya watu wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, na kuonya kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Asiya Gamba, Mwanzo TV.